sana kufahamiana na wewe. Shaila, nimefurahi sana tena sana. Wewe jamaa. Poa. Shemeji. Tembea. Sikia. Changanya mbaliga nyumbani. Poa. Get gone. Shaila. Poa. Shaila. Poa. Pia. Kosa langu nini? Ah, wewe chura. Unachukua chikeni setu. Kaka kosa langu nini? Yaani unatamba kwa mko wa boss setu. Angalia sasa. Wewe una haja ya kutembea na yule mdada? Wewe vipi wewe? Kwa hiyo kaka, mimi ni maskini siruhusi kupenda eti eh? Wewe unajipenda wewe? Eh, unajipenda? Kosa langu nini yani kumpenda Shaila eti? Wewe unampenda Shaila seti? Sana tu. Mko wa boss seti. Mimi sijui yule si mko wa mtu lakini. Kwa hivyo lazima mnachukua mnaniweza eh? Kwa hivyo mimi mnyonge mnanionea eti eh? Huyu mwana vipi? Sikia, oa sikia. Ushakupigwa ngumi kichwa kikaa hivi. Oa usichukulie poa. Shaila. Takuita baadhi tucheze wote. Asante. Binti yangu nimekuita, Shaila. Mwanangu wa damu. Mwanangu kipenzi. Uzuri kidogo nataka kunifanana kidogo. Nimejaliwa na Allah kwa dua zangu zilizofika kila siku. Inshallah, kwa hapa. Kaja kijana. Arabu, mwenye hekima, na uzuri zaidi, ana imani na Allah, ana imani na Tabaraka wa Taala, na ana imani na Mwenyezi Mungu aliyetuma kutoka pale. Ndugu yangu, nataka kijana huyu umsikilize, na unielewe mimi ni baba yako. Mimi ndio baba yako na mama yako, ndio kajenge mji wako. Kijana nimekuja hapa, nimemuona, Muislamu. Kwa mimi, familia yetu ni dini, familia ya Kiislamu, familia ya kiimani. Inshallah, Mwenyezi Mungu ametuambia. Pena nini Muislamu kwa Muislamu wa nini mkajenge familia. Maisha yaende vizuri. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu awajalie Raheli, wazidishie, wajaze baraka zake. Na yeye ndiye mgawaji wa riziki na neema. Neema za wazazi ni faraja kubwa, ni baraka kubwa. Mwana usiniangushe na usinidhibishe. Twende mwanangu, na yeye kuamini. Usiwasiwe kunidhibisha. Kwa kijana ni nani? Aha, kijana huyu, kijana mstaarabu, jina jema, anaitwa Mudi. Mudi, tafakari Mudi, na wewe unajua, mwanangu, swala tano, familia yetu swala tano, Mwenyezi Mungu ametuambia tuswali subuhi, dhuhuri, laswili, magharibi, isha, unajua, miiko. Inshallah, ninaamini Mwenyezi Mungu atatusimamia na atanisikiliza. Tunielewa mimi ni baba yako na utaamini kauli yangu. Baba, siwezi kuolewa na mtu ambaye simpendi mimi wala simfahamu. Anatokea wapi? Sijui. Sijui ana muonekano gani? Mimi sitaki kujua. Alafu baba, mimi kuna mtu nampenda. Mimi nakwambia jambo langu la msingi. Unaniambia mambo mengine. Huyo kijana yeye unaniambia ambaye mchumba wako mwingine ni wa wapi? Ambaye wewe umeona wewe ndo chaguo lako mimi bila kutoa maamuzi na maelekezo ya kiimani yangu mimi. Wewe huyo umempata wapi? Ni wa wapi huyu? Niambie jina lake naitwa nani? Subhanallah. Unaniambia nini? Anaitwa rudia jina anaitwa nani? Patiki. Anaitwa Patiki, Patiki. Anaitwa Patiki baba. Wewe unaitwa nani jana? Unaitwa nani jina lako wewe? Shaila, unaitwa Shaila. Huyu anaitwa Patrick. Na hata mimi kutamka Patrick, sio Patrick. Mimi Patrick wapi na wapi? Uniletea laana nyumbani kwangu mimi. Hauna wala kwani. Sihitaji kunibadilisha utaratibu ambao tumejiwekea sisi. Kwa imani yangu, imani yako na mama yako walipolala. Anajua kwamba nimeacha baba watoto wangu kule, imani yangu kwa mtoto wangu na naamini itakuwa inasimama vizuri. Imani. Kwanza imani yangu isimame kwako na wewe imani yako isimame kwangu.
Kama unanakwenda kutafuta imani zako nyingine huko, ni za kwako hazinihusu. Kiminyume na hapo mimi ndo nakwenda kuondoa. Naitwa nani jina langu mimi? Utanijua jina la baba yako? Jina langu lijui. Baba zako wakubwa wajui kama ni familia ya Kiislamu. Naenda kunizorea zorea kule vitu ambavyo sivihitaji. Lakini baba, mimi ndo mwenye maamuzi. Nachagua mtu gani wa kuishi naye, maana ni maisha yangu. Maamuzi yako? Maamuzi gani? Kama ni hivyo, mimi kabla kama sikukuzaa, kama nilikuzaa mimi, toka mbele yako. Toka mbele yangu, katafuta kwa kukuzaa huko huko akuzae, wakuwa baba yako au baba yako, wakuwa shangazi yako, shangazi yako. Toka mbele yangu, sijui kaniharibia mimi na desturi yangu. Imani yangu najua iliposimama, na unajua imani yangu iliposimama. Nenda kule kwa sijui nani huyo, awe baba yako au mama yako. Sikutambui tena kwangu. Toka, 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 toka. Karibu kijana. Sasa. Karibu sana. Asante. Ole kwa nafika. Yaje. Look, fresh again. Fresh. Hakika. Hakika. Jamaa umeona? Sikia. Wewe jamaa. Ulichomfanyia. Zani kama watu pia. Kweli? Yaani hatu hujua. Bisa. Yaani umemchakaza kabisa, yani umepoa. Kwanza ametosha kabisa. Na kitu kimoja. Ndio ndani pate vi noti noti vi ni pesa pesa vya kula kula nini? Dona ongezea 1550. Inakuwa jumla la ngapi? 3 3 3. Wewe unapenda hela sana wewe kijana. Wapo sana. Yo mchukue hela zenu hapa muondoke. Ah, bei maokoto. Poa. Mimi mzima namshukuru Mungu, sio wewe? Mimi mzima pia, naona unapendeza. Ah, kawaida aka kodi ainetea mjomba aka. Sasa Patrick, unajua mimi hapa nimekuita kwa moja. Sijui kama unanichukia jela mimi. Shaida. Yaani unanipenda kivipi? Yaani sijakuelewa hapo. Hem, nielezee kidogo sababu umenichanganya Shaida hapo kidogo. Mimi nakupenda. Ibidi hata uje nyumbani kwa sababu nimetokea kupenda tu kama wewe. Shia. Ujue kitu kimoja. Mimi Patrick afu ya Shaida afu kanu swala tano ujue. Afu mzee wako mimi nakumjua mtata yule ujue. Sizani hata nikileta posa kama atanielewa Shaida. Patrick. Sioni kama hilo ni tatizo, maana kama akupenda, nimekupenda mimi, hajakupenda baba wala hajakupenda dini. Mimi tu ndo nimekupenda. Shaida, sijamaanisha kama mimi sikupendi Shaida. Mimi mwenyewe nakupenda, lakini mimi maisha yangu ungaunga kama unavyoona hivi, unaona mimi maisha yangu magumu Shaida. Japo natamani sana kuwa karibu yako, lakini Shaida nashindwa, yani nashindwa hata nisemeje Shaida. Patrick, unanipenda au unipende? Shaida, mimi nakupenda tena sana. Yaani mawazo wewe unayofikiria leo, mimi nimefikiria toka zamani. Shaida, mimi nakupenda sana. Ila hali ya uchumi na dini ndio vinatofautisha. Kama tunapendana hiyo sio tatizo Patrick. Mama, tambua kitu kimoja lakini. Sawa Shaida. Usiniumize mama. Nakupenda. I love you so much. Nakuhitaji katika maisha yangu. Hata kama mimi maskini Shaida, na upendo wa dhati kwako. Na ninapotoka hapa na kwa akia Mungu, acha Mungu, nenda kumwambia mjomba. Naenda posa leo. Leo leo. Sana bana. Asante kaka. Natoka siku ile. Nzuri za kwako. Ah, kaka, mimi nipo. Ila kuna kitu nataka nikwambie. Kitu gani tena rafiki yangu niambie? Unakumbuka siku ile nakusimulia kuhusiana story fulani hivi ya binti Rufuta? Ah, sawa kama vile naikumbuka, lakini sio sana. Nini kimetokea sasa? Sasa iko hivi, niambie. Mambo yameshakaa. Eh? Mambo yako moto. Nakubali sana ndugu yangu. Patrick, nikwambia wewe ni jembe. Wewe ni shujaa. Leo ni pambanaji. Ni kweli kaka. Lakini sasa naweza kitu kimoja. Kitu gani? Baba yako atakubali? Kubali kwamba ume binti yake? Ya, maana mimi ndio lengo langu. Sitaki mchezee kabisa yule. Nataka nimuoe kabisa awe mke wangu ndoa. Wewe ni wazo zuri.
kwanza ongeleni kwa hiyo hatua, lakini ninavyomfahamu mzee Lufuta sina hakika kama unaweza kukubali, lakini yote tumwachie Mungu kaka, najua Mungu ni mwema. Kwa amefanikisha hili mzee ataweza kukubali kaka. Umenifurahisha sana kaka. Yaani neno lililosema kwamba tumwachie Mungu, hapo ninakusupport. Na kitu cha muhimu cha kufanya ni maamuzi. Safi sana Patrick, wewe ni shujaa sana. Na ukiendelea nahisi utakuja kufanikiwa sana kwenye maisha yako ndugu yangu. Na ukibaki hivi ndugu yangu, utakuja kufanikiwa sana kwenye maisha yako. Asante sana kaka. Na Mungu akubariki sana. Hakika Mungu ni mwema kila wakati. Na niseme tusipoteze sana muda kaka. Niwahi pale kwa mjomba nikampe hizo taarifa ili aweze kuzifanyia kazi. Yaani posa inatakiwa iende leo leo, maana wahenga wanasema iwezekanalo leo lifanyike leo leo kaka. Sawa sawa. Mungu katika maisha yako anakuwa wa kwanza, kwa sababu hii dunia unavyoiona kama yai vile, ukiangalia kushoto, ukiangalia kulia, binti Lufuta, kumbe uko hapa. Asante. Karibu sana, mimi hapa ndo nyumbani. Karibu, wewe kwetu kiti uweze kuketi kidogo. Shaira mama, vipi nyumbani, wazima? Wazima. Nataka nikwambie kitu Shaira. Huyu hapa ni rafiki yangu. Anaitwa Peter. Kama unavyojua kwenye familia yangu nilibaki nikiwa huyu tu. Na huyu ni kama kaka yangu, rafiki yangu. Yaani ndo kila kitu kwangu, shida yake yangu ya kwake. Rafiki yangu Peter. Niambie Patrick. Huyu hapa ndo usingizi wangu. Hii hapa ndo furaha yangu. Hakika kwake sijiwe. Ah Patrick. Basi na maneno yako wewe. Ah, yapo sijafahamu binti anaitwa nani? Yaani ukimtazama tu hata tu asipokutajia jina kaka, hata ukimuita malaika itakuwa inafaa kaka. Ila sasa jina lake anaitwa Shaila. Yaani binti Lufuta. Ndo yule niliyekuwa nikikwambia. Jamani shemeji, karibu kwenye familia yetu. Asante. Umetokea kumkubali sana kakaangu. Na ninavyokupenda kaka. Hongera sana make. Na hii ndo ndoto yako. Mimi kunaambia hongera sana. Basi shemeji, najua ni shemeji yangu tayari. Naomba niwaache badilishane mawazo. Mimi nyumbani kuna kazi nikakamilishe. Sawa kaka. Mimi nikutakia amani ya Bwana ikutangulie na malaika wake wakuangazie nuru. Kwa maana yeye anasema niite nami nitaitika, na anasema masikio yangu si mazito mpaka nishinde kusikia. Mpaka sasa umeamini kwamba kilio changu amekisikia. Vizuri sana kaka. Tuzidi kumtumainia Mungu. Sheila, nimefurahi sana kufahamu shemeji yangu. Patrick. Naam kaka. Mimi naomba niwaache wapendano, basi mpige story. Kwa hiyo hata mimi na wewe tutaanzisha familia hapa. Cha muhimu tu mama ni upendo. Kinipenda, maisha yatabadilika tu mama. Nakupenda kwa kweli. Nakupenda pia Shaira. Wewe ndio furaha yangu. Shaira mama, karibu ndani.
Jomba! Jomba wangu! Jomba! Ah, kumbe mjomba uko hapo? Ah, mjomba, mjomba! Nipo jomba, nipo. Ah, mjomba, mjomba. Mwanangu, tupo. Kwanza, mjomba shikamo. Kuna siku sasa, hatujaonana mjomba. Nilifika hapa, nyumbani wakaniambia umesafiri. Sawa. Za siku mbili tatu mjomba. Hali ni nzuri. Unaendeleaje mjomba? Mjomba, mimi niko mzima, tena wa afya. Naona mjomba wangu. Lakini, nahisi mpaka sasa hivi ndio nashangaa. Mbona mjomba wako leo nimekuja ni mtu mwenye furaha sana? Ni siku nyingi. Yaani hata kuja kunitembelea hamna. Mjomba nisamehe sana, majukumu ya shamba. Vipi majukumu? Kweli mjomba ni majukumu, ila naomba nisamehe sana mjomba. Kama unavyojua mjomba, toka marehemu baba amefariki, sawa, majukumu yote nimekabidhiwa mimi. Maana mimi ndo mtoto wa pekee pale. Kwa hiyo nikiwa naangalia mashamba nini kazi inakuwa ni tatizo. Sawa. Sasa mjomba, mimi nimekuja hapa. Nina jambo langu nataka unisaidie. Jambo gani tena? Mjomba, unamfahamu yule mzee Rufuta? Kama vile nampata hivi. Yule mzee ni Sheshe. Sawa, yule. Ana binti yake sasa. Sawa. Binti yake yule anaitwa Shaira. Sawa, aliyekuwa anasoma yule. Niliwahi kumsaidia kule kisimani. Kuna vijana walitaka kumfanyia uhuni. Sasa yule binti. Tumetokea kupendana sana. Umempenda sana mjomba. Si anasoma? Yule ashamaliza mjomba. Lengo lako? Swali lako ni zuri sana mjomba. Lengo langu ni moja tu. Nataka mjomba unisaidie kupeleka posa kwa yule mzee. Posa? Wewe unataka kujichanganya mwanangu. Si yule ni Muislamu? Ni mtoto wa kitajiri. Mjomba, usifike mbali. Mpaka unaona nimefika hapa, nishaweka kila kitu bayana kabisa na kila kitu kiko safi. Kazi yako ni moja tu mjomba. Nataka kujua utanisaidia kupeleka posa kwa yule mzee Rufuta au hapana. Basi mjomba, maana mimi nampenda sana yule binti Shaira na yeye ananipenda. Mjomba, ule ndo usingizi wangu mjomba. Hapana mjomba, wewe ni Mkristo, yule ni Muislamu, itakuwaje? Mjomba, mimi yule binti nishaongea naye kila kitu na amekubali kila kitu. Kilichobaki tu ni wewe kunisaidia mjomba, kanipelekea posa yangu kwa yule mzee mjomba. Nipo chini ya miguu yako mjomba, nisaidie mjomba wangu tafadhali. Na ninavyojua kuna kisanga. Mjomba, usiogope mjomba. Mimi nakuamini mjomba wangu, huwezi kuniangusha. Posa utaitoa wapi? Kila kitu nimekuja nacho hapa hapa mjomba, sitaki kuchelewesha muda. Cha kunisaidia mjomba, kila kitu kiko hapa mjomba. Mbona kama vile haitoshi mjomba? Si ni aibu hii? Hapana mjomba. Posa ina thamani kubwa sana. Na posa haina kiwango mjomba. Ah, haya mjomba, mimi nitajitahidi. Ila umeniweka sehemu mbaya. Mjomba wangu. Mbaya. Mjomba wangu. Mjomba wangu, mjomba wangu. Yule mzee namfahamu. Nimekuita mara tatu mjomba. Mjomba ni mama mjomba. Usiponisaidia wewe utanisaidia nani mjomba? Usimwogope yule mzee, fikisha ujumbe madam binti yake ananipenda mjomba. Haya mjomba, mimi nimekubali. Tamfikia huyo mzee. Karibu mzee mwenzangu. Asante mzee mwenzangu. Karibu sana. Nafikiri mimi sio mgeni kwako. Labda kama ushagawahi kuniona. Si mara ya kwanza au ya pili. Najulikana sana. Jina lako unalijua? Mimi hapa kijijini najulikana tena sana. Mimi naitwa Mzee Ngunda Chitalengwa. Mimi kwa majina yangu naitwa Kamugisha Rufuta. Ukija vizuri tunaenda vizuri. Ukija vibaya tunafutana hapa hapa, tunafutana hapa hapa, endesha hapa hapa. Kwa kweli mzee wangu nakuona. Sasa mimi mzee wangu nina jambo moja. Hapa unaponiona hapa kwa kweli kuhusu kufika hapa mimi kuna kijana wangu anaitwa Patrick. Anaitwa nani? Patrick. Mtoto wa marehemu mzee Rugondo. Anaitwa?
Pati. Mimi sijamjua vizuri. Simjui kabisa. Yaani hata kama ningemjua, hilo jina kwangu tatizo. Kwa imani yangu mimi. Sawa mzee mwenzangu. Hao ni mambo tu yako kuzungumza yakaisha. Tukifuata udini tunakoelekea sio kuzuri. Naomba mzee wangu upokee. Pokea hapo sawa. Naomba upokee. Nipokee vitu gani hivi? Nipokee nini? Toka mbele ya toka usoni mwangu. Nitapokea nipokee nini? Nini nipokee? Nimesha kuambia binti yangu atakiwa kuona na kijana wako. Nimesha kuambia. Ndio utaratibu huo nimejiwekea utaratibu huo. Sasa ni yako hii. Tena mimi naweza nikakufumua hapo. Nitui. Mimi kama jina langu najua mimi. Naomba upokee. Baba binti yangu mimi ndiye mzaa mimi mwenyewe. Kwa damu yangu mimi. Peleka pepe zako. Sheila. Sheila. Ame baba. Ndio binti yangu. Ame baba. Hivi wewe mtoto, mimi nani kwako? Baba yangu. Bwanangu nataka nikwambie. Unataka kuita baraa nyumbani kwenu wewe. Nataka kuleta baraa nyumbani kwenu. Ndio maana nikakuuliza na kiti, mama. Nataka nikwambie kitu. Kuanzia muda huu, wewe ukiniletea hawa sijui yakina sijui pasikati hivi tu gani, mimi kwangu. Iwe mwanzo na mwisho, iwe alfa na omega. Na usiniletee baraa nyumbani kwangu. Bani kwenu ni sehemu ya heshima, ya kihistoria. Unaniletea mtu kama yule. Niliyemuona yule. Yule. Mzimu nyumbani kwenu, unaleta mzimu nyumbani kwenu. Unajua hata haya. Akija shangazi zako hapa. Baba za kuwa kubwa na wadogo, utawambia nini we mtoto wewe? Umeraniwa? Umeraniwa? Nimetamka. Tangu leo hii, ukiniletea watu wa hivyo, na muda kupitia muda huu, siku tatu. Lakini baba, mimi nampenda sana Patrick. Siwezi kuishi bila yeye. Alafu, kwani Patrick anakosa gani? Sio mwanaume kamili? Au kwa sababu tu ya dini? Kama ni dini, mimi nitabadilisha, nitaenda kwa Patrick. Sio lazima kukaa kwenye dini ya Kiislamu. Mimi kama unavyojua kwa imani yangu na imani yangu nilionayo mimi. Usiniambie maswali hapa. Tena umeshaharibika. Wewe ulivyokuja umevaa mbele yangu mimi. Mtoto wa Kiislamu mbele yangu umekaa umevaa hivi. Inakuruhusu hivyo? Kwa kuwa tayari umeshaharibika, umeshamwona sisi bati ligi sisi vitu gani? Mfuate huko huko. Wewe ni baba yangu. Lakini na yule nimempenda kutoka moyoni. Siwezi kuishi bila nyewe wawili. Wewe ni baba yangu na yule ni mpenzi wangu. Nampenda sana baba. Sasa kuishi bila yeye, nafanyaje? Jina la kuita mwanangu tena, sitokuita tena. Tumaribikiana hivyo hivyo, tumemalizana hivyo hivyo. Kwa sababu imeonekana mimi na wewe tunashindana. Wewe unashindana na mimi? Mimi mzazi wako, waniwekea masharti. Tabadilisha nini? Na nyenye. Tabadilisha dini ya nani? Ya kwako. Dini ya Mwenyezi Mungu. Unanichagulia sema ya kwa maana naenda kufanya hivi na hivi hivi. Tangu leo. Nenda sijuka filigisi wako huko ni wa kwako na mtu wa wewe. Baba mwanamke ana dini. Mwanamke na dini unichagulia wewe, unanipangia. Aisha, toka mbele yangu. Toka mbele yangu. Toka. Mpwiro, sinde huyu mzee huyu. Ndio yeye. Yeye akina nani? Wa mzee. Sisi hapa tushakula vyetu, alafu tukuletea manjegeka hapa, mambo ya chanta hapa, tukuelewe. Oh, asikiliza mzee. Wewe si umepeleka posa kwa kina Shaira nyumbani kwa? Ah, mambo ya kijinga hayo, unachukua posa eti unampelekea sijui kijana wako, sijui kijana nani huyu. Mjinga yule. Unamaanisha nini? Unajua kwa Shaira ni mke wa bosi. Nataka kujipoteza akili sieti. Yeye, kijana, waga mnavuta au? Unachukua chikeni sieti. Vipi huyu? Nataka kuniharibia siku sieti.
tuwetea mambo ya kishanta. Tuwekeze tukachane na hiyo. Kwaza wewe mama, niwaze nini tena? Vipi, kuna tatizo? Ndiyo. Karibu. Shaira kunzengwa mimi Shaira. Wadi. Wadi. Zengua mimi na pesa zangu. Ananizengua mimi. Hala. Sitaki. Nao nishakukataa kitambo. Unataka nini? Unakataa nini? Mimi na pesa zangu sasa unanikataa? Sasa sio kitu nishakwambia. Kuna mtu mmoja katika maisha yangu. Sasa kwa taarifa yako mimi nakuoa sasa. Hauwezi. Kamwe. Kaa kimya. Kamwe. Siwezi kukaa kimya. Oa. Yuko mtu. Sio mtu kai chini huyu. Wakati. Unampenda nani? Mimi na pesa zangu sasa mwanamke mtu anampenda. Siwezi kukaa na wewe. Sasa. Ukae chini. Atakubali, utaki sasa utakubali tu. Siwezi kulea na wewe. Utakubali tu. Siwezi. Mimi na pesa zangu. Pesa zako sio kitu. Utaona huyo jamaa yule maskini huyo jamaa. Eh? Na upendo maskini wake, sikupendi wewe. Maskini. Shera mimi nakupenda. Sikupendi. Utanipenda lakini kwa nguvu. Siwezi kupenda kamwe maana mapenzi yatumii nguvu. Mapenzi ni upendo unatoka moyoni. Haya maneno, hayo ni maneno tu. Fanya unavyojua lakini mimi nakuoa mimi mwenyewe. Kamwe. Pesa sio upendo na pesa sio upendo. Mimi siwezi kuolewa na wewe kwa sababu ya pesa. Sikupendi nishakwambia. Utanipenda tu. Siwezi. Utakubali tu. Siwezi. Hata kwa lazima utanipenda. Siwezi. Ala? Sasa kula jinani jamaa yako huyo, mchafu ana pesa, yuko wapi? Yupo na atakuja. Sangapi atakuja sangapi? Atakuja muda wote. Na hapa nakuchukua nyumbani, hakuna cha mume wako huyo tairataira ambaye hajui kuvaa, ana pesa ana nini?
Usimtukane mpenzi wangu sio Taila. Sio mpenzi wako yule. Ni mpenzi wangu tena nampenda na ni mume wangu. Hakuna cha mume wako wala nini. Mimi ndo mume wako kwa taarifa yako. Wewe. Kamwe hauwezi kuwa mume wangu. Utanipenda tu. Siwezi. Kwanza. Kama mimi hapa sawa. Ndo Shaila. Kamwe. Huwezi kuniona. Maana kwanza wewe ni mtu ambaye hujielewi. Unajikuta hapo kwenye dini lakini haumo. Jambazi mkubwa wewe unakuja kunioa mimi. Wewe unaniweza mimi. Kwa lipi? Kamwe siwezi kuolewa na wewe. Achana yule mshamba, kitu gani yule jamaa ana hata pesa? Sio mshamba. Mshamba ni wewe ambaye unajidai una pesa. Mimi mshamba? Ndiyo. Nikukua mshamba nikukufisha hapa ulipo hapa. Kwa sababu unajidai na hizo pesa zako. Sasa unaona unatamba naye yuko wapi hapa? Yuko hapa. Yupo. Yaani nipo yupo, hayupo nipo. Upo hapa. Ah wapi? Wewe usinisumbua. Na kivuli chake. Wewe. Hivi unasemaje wewe? Hauwezi kunipiga. Kwa sababu hapa nilipo tupo zaidi ya watatu kwa sababu yupo Patrick na niko na nyumba yako hiyo umeelewa? Anapiga kofi. Na kupiga nchie. Najua ile kofi la upendo tu. Nani akupende wewe? Wewe mwenyewe. Mimi. Hey. Siwezi. Utanipenda tu lakini kwa lazima. Siwezi kukupenda. Utanipenda tu. Wewe naumwa nini? Nitakupenda lakini kwa lazima. Tuli hapo hapo. Sheri, uko salama? Niko salama mpenzi. Uko salama sheri? Vipi wewe? Tenge. Wa vipi wewe? Tia ni basi. Tulia basi. Waache. Niache basi. Nani? Waache. Tulia basi. Sheri, uko salama mama? Niko salama mpenzi. Uko salama sheri? Waache. Wewe tulia basi hapo hapo. Acha. Nini? Acha naye. Oh, mshike huyu demu. Shika huyu. Una kulia basi. Niache basi. Tulia basi. Kaka, uko salama nini mimi? Kosa wangu ni nieti? Eh? Kumpenda Sheila? Nampenda Sheila mimi. Sasa unampendaje wakati hakupendi kaka? Anipendije? Unalazimisha kukupenda. Sheila sema ukweli. Sikupendi. Unipendi? Ninayempenda. Huyu ni mpenzi wangu mimi tafadhali. Hapana. Kaka nielewe basi. Sheila anipenda mimi. No! Sheila unampenda nani Sheila? Nimeshakwambia sikupendi. Nampenda Patrick. Usitumie. Mpaka sasa niko na mimba yake, unaelewa? Una nini? Nina mimba. Hebu rudia tena una nini? Usimwangalie mpenzi wangu hivyo brother. Unasikia? Pesa zako ni za kwako kaka. Pesa ni za kwako. Sheila una mimba? Achana naye, ongea na mimi. Huyu ni mke wangu brother. Alafu naomba umheshimu, unasikia? Unasikia bro, alafu nakuheshimu sana. Pesa zako zisiwe sababu ya kutesa si maskini, unasikia? Mimi na familia yangu alafu siniingilie. Huyu ni mpenzi wangu. Tafadhali nakuheshimu. Niache na maisha yangu. Budi. Nilikwambia. Pesa sio mtu. Na mapenzi hayatafuti kwa pesa. Mapenzi ni kitu kinachotoka moyoni. Sawa. Kwa hiyo kamtafuta kupendae na sisi tunapendana tunaenda kujenga maisha yetu. Basi pole nimekubali. Pesa sio kila kitu kwenye mapenzi. Nimeamini kuanzia leo. Kweli. Na kaka, badilika. Siku zote mapenzi yanaendana na utu, ubinadamu, alafu na kujali. Badilika. Basi poa. Badilika brother. Sheila, naomba nisamehe. Kweli. Sikujua tu kama nyinyi mnapendana hivyo. Na mimi kuna paramia tu natumia nguvu kwa ajili ya pesa. Basi naomba mnisamehe. Lakini pia kaka, naomba unisamehe kama takuwa nimekosea. Lakini hizi ni hisia tu. Basi poa. Naomba basi mnisamehe. Basi cha kufanya kitu kimoja. Usijali. Tutapambana. Madam tunapendana. Mungu tutasimama. Basi mbaki salama. Na ndo wenu idumu.